alifanya Moi na mnagina akaenda. God is good. And all the time. Asanteni wa kunipokea vyema. Sisi sote muniruhusu, mimi si mtu anafuata itifaki sana. Na sahau na naenda straight to the point. Kwa hivyo itifaki zote sikizingatiwa. Sisi sote tuko hapa kwa heshima ya Mama Agnes Waidera. Hata wale hatukumjua, tunamjua kupitia Kibe na siblings zake. Sababu wale wote wamekuja, tumekuja kusupport familia. Mama amefanya kazi yake na tumeona amefanya kazi nzuri. Ametupatia shujaa wa kutetea haki za wanyonge. Mkiona Kibe Mungai na Ndegwa Njiru na wenzao, musifikirie ni biashara kila wakati. Hawa ni kujitolea, kutetea wanyonge, kutetea haki za kila mtu. Iko wakati tunaona mambo ikiwa kubwa sana, tunaenda kuwasaidia. Kama wakiwa kule Murang'a, ambao wamama, wakikuyu, wazee na vijana walishikwa kwa kwenda kwa mkuru wa Nyagathanga. Mahali tunaamini wakikuyu ndivyo walitoka. Kachoro. Ora kachoro visit. Tuliona hiyo kesi inatuhusu sote, tukaenda kuungana nao. Kesi ya Ndabibi nimewaambia ikifika mahali fulani, hata mimi nitaingia kotini kuwaongoza kama senior counsel. Ukiona mwenzako ananyolewa, jitayarishi. Ukikataa kukemea maovu, ujue hiyo maovu itakuguza. Hawa mashujaa wakitetea haki za wanyonge, haki za wananchi, tuwaombee kila wakati. Hii nchi mambo imezoroteka. Wale walinyakua, mimi sisemi walichaguliwa, wale walinyakua uongozi. Badala ya kuongoza sasa wananyakua haki za wanyonge. Wananyakua mashamba ya wanyonge. Inawezekanaje? Ndabibi mahali watu wamekaa kutoka 1963. Mahali walipata title 1974. Title bandia itolewe na ekari 1000 ziende. Na gazeti yanze kuandika ikitaka kutuonyesha kama vigogo wale wamechukua hiyo shamba ndio wenyewe. Na hiyo vigogo sio wengine. MP wa Naivasha alisema kwa mtandao, mwenyewe ni Ruto mwenyewe. Haiwezekani uwe wewe ndio rais na pia wewe ndio mnaminyana na wananchi kwa shamba ambayo wamekaa. Na msiogope, ukiogopa kutaja ya mnyonge, hata hiyo yako ndogo unafikiria ni ndogo, itachukuliwa. Mimi naomba tuwe na nguvu kama wa Kristo, kama watu, kama wewe ni Mkristo, kuwa Mkristo wa imani. Simama na ukweli, hata ukweli ukiwa unaweza kukuletea hatari. Usiposimama na ukweli, bado tutaangamia sote. Na ndio kwa mimi nafurahia nikiona wenzangu vijana akina Njiro na Kibe wakitetea haki za kibinadamu. Wakati nilikuwa kama wao, pia sisi tulikuwa tunang'ang'ana kule kotini na tukang'ang'ania akina Koigi na Miruge Kariuki. Na siku kama hizo huwezi kuangalia kama utalipwa pesa. Unang'ang'ana sababu usipong'ang'ana, hata hiyo kazi unafanya ya uwakili, utakosa mahali ya kufanyia. Na mnajua hata wale mko kwa biashara, unapinywa bila kujua ni nini inaendelea. Kwa hivyo naomba tusimame na ukweli. Nafurahia kumuona kasisi Daktari Reverend Timothy Joya.
tumefanya kazi na yeye miaka mingi ya kutetea haki za kibinadamu tukiwa wasichana wadogo, tukiwa my youth. Hawa ndio walikuwa wanatuonyesha njia. Na nafurahia kuona akija kusimama na shujaa Kibe na familia yake. Ndivyo tumpatie mama heshima. Gekoyo tuga kamodo akagerwa na miteria etwirire. Kumwalidia na gegesu. Wona kire degeke kio theo na mawakiri. Enone miteria mama Agnes Waithira etwirire. Ni undu wa kurera ciana ciake wega. Ikaruga mawega. Aleto ukita ni undu wa gusupporti family ino. Yone miteria mama Waithira kite atia etwirire. Na nginyona ona tariwa diete wera no uguthi na mbere. Na rito yake no ri guthi na mbere ni undu wa ciana ici ciake. Tukuria Mwathani amwige wandu wega. Nitenda riganirwa kiuka kwe muthuri ungurire thimu. Ndamwira ngumwarĩria gĩgĩcũgũ mũrarĩ mũkĩrota na kĩbe. Kwe muthuri ungurire thimu tũrarĩ nake ira twĩna Jeremiah Kĩoni ũgwĩtwo Jimmy wa Wanjigĩ. Anjĩrire ndĩmũbeanĩre pore ciake kwĩ bamĩrĩ.